Kwanza nipe hongera mdogo wangu. Kitoweo kimeshana sa mtego ni mama. Wacha. Haya, nipe umbe. Maana jana kaka kwa alikuwa ana furaha. Yaani Frank jana alikuwa na furaha mpaka nikashangaa. Ni nini? Dada, jana nimempa kwa mara ya kwanza kitu alichokuwa anakitaka mama. Nimempa kaka yako kafurahi, kashindwa hata kuondoka. Ugomvi umesaulika, kwamba ulikuwa ni ugomvi, vita imesaulika, ilikuwa ni vita. Usiku mzima analalamika tu mama yako, anasema tu wewe mtoto Maria, Maria analialia tu hapo. Tume. Shuka yangu. Unashtuka nini wewe ajui? Maria. Naombi. Ombi gani? Tusiende kazini sasa hivi. Frank anahitaji kukusalimia. Kashindwa. Niki mwache utani. Bwana mtu ndio kazini. Twende kazini. Kwa upendo unaonyesha. Yaani ukaona huyu wa Thomas wa kwangu kanaonyesha mapenzi. Sikiza nikwambie bebe. Leo mimi nataka uniambie unataka nini. Zawadi gani unataka bebe nikupatie? Umenifurahisha sana bebe, umenifurahisha. Hapo nasikia ni bebe, si nikufanyaje? Wewe mwanamke wewe. Wewe mwana freak hapa. Akae Thomas akae hapa ukalinda. Kasema mimi hapa ni Thomas tu. Jamani bibi hayuko sawa. Naomba tumpeleke hospitali. Yeye sema lakini mimi. Nahira, tunaanza kubishana nini? Tujue tunampeleka wapi? Guys, tumbebe tumpeleke kwenye gari yangu tafadhali. Bibi, jikaze. Jikaze basi.